Variants na Sat-b mnatuharibishia mziki wa Burundi kabisa. Yaani mziki wa Burundi mnaushusha viwango, mnaushusha chini. Aje tu mnapatana. Alafu na mnapatana na mnaweka mtandao. Mtusaidie sisi nini? Sisi mashabiki mtusaidie nini? Mimi nimekuwa niko na shida ya kugongana na shabiki. Kama niko shabiki, wa Farias, nigongane na shabiki wa Sat-b. Kama niko shabiki wa Fizzo, nigongane. Yaani tugongane sasa. Mimi naenda kupatana aje. Kama mkitaka kupatana, mngepatana kwa kimya kimya, lakini sisi mkatuendelesha. Sisi hapa tuna hamu ya bifu. Yaani bifu ndo mpango mzima. Kama kwenye industry hakuna bifu, basi na wewe muziki hakuna. Mnapatana. Mnapatana aje? Mimi sivisikii, sivielewi. Mimi nawafikishia papo baadhi ya wengi walinongona chini chini, wamoja wakaandika ku profile kwa sababu ya upatano wa Sat-b na Farias. Sat-b na Farias mnapatana aje? Mnaweza mkakaa chini mkatuespike mnianzaanza aje paka mpatane. Sasa unataka mimi nikae wapi? Na mshabikia nani? Mimi ni shabiki wa Sat-b. Utasikia eti bakia huko huko, kama wewe ni wa Sat-b wewe bakia huko huko. Kama wewe ni wa Fizzo no, inabidi mimi nigongane. Nipigane ngumi ni mweke boxe, yani bifu bifu. Mimi nikiwa shabiki wa Sat-b nipigane na shabiki wa Fizzo. Nikiwa shabiki wa Fizzo, nigongane maboxe tupigane tuone. Mnatuharibia mziki. Jueni mnatuharibishia mziki. Sio kwa ubaya, ila tutawaambia kwa sababu mziki mnaupeleka mwee, mko nao mwee sasa. Iwe vitu vya kuungana ungana, mgeungana, mkanyejenda. Apana vitu vya live huku mitandao. Okay.